Sali Josefo, na Bajeni, na Bafamia Bote, na Famia na Masifa, Baba Munya Kamioneshake, na Bobi Nye, Banesha ni Famia de Pizamani, Baba Kamioneshake, njo dadeni wa kwanza. Par exemple, Raisi Joseph, nini naonesha kabisa kama ni mtoto wa mzee Kabila? Kwa hiyo wakati kama mnaanza kuangalia mzuri, kula naanza kuenda, yuko naenda nikufuata pra mzee, na kumwendo, kusema, na kuangalia na mawa.